Baroon. Eti nikoja kumutisha mtoto. Wasiwe na habari mtoto kichwa chake ndio Baroon. Cheki. Mami anapuliza Baroon kitoto kikao na no Baroon yoleda kuhuhira. Nie mtuene guo Baroon. Wate! Wayai! Ya! Maadha diya kwe kulifoka! Mami akashidwa hiyo Baroon ingine imetoka wapi ya yero. Hai. Uno mwana. Kana ni keido. Nie maadha kona kode mofa ya. Hai. Like I do a dino no do. Madena kuibe akajisaurisha. Upo di alielewa. Na ni komegi. Hiki ni kitoto kingine hatari hatari. Wazi. Right. Kumbe sasa hapa. Rocky aliingia akiwa aina ya inzi. Cheki. Upo hatari. Na kwa sasa anataka kuja kuingia mpaka kwa maternity. Angalia fairo. Sana sana za wale watoto waliojia kuzaliwa ile siku. Yasemekana yule miracle baby alizaliwa. Aka kakona malaria ya kuwa mwenda wazimu. Chukuza. Alafu Roke anabigirika pale ana